Naja mandazi, mandazi atapika saa hii. Raga mandazi angagunda. Yasikiria. Nani alikula masikia? Mama yake alikula, alafu na nyoye. Ah. Ya mama na nyoaje punda ya mwenzake. Hakuna si mama, yeye ni yako ki, yako kito, totolura. Kama mama yake hakuna. Hii ndio mnaita ngokyo. Ngokyo. Ngokyo mwana ngokyo. Si punda ni mtu. Kama mama yake na kufa na nyoye. Lakini unaye, unaye mjiwaje. Ona tu. Hapo napiga watu teke. Ajajua. Akishika mguu ya nyuma hizi piga. Ah. Eh, bad gig. Oyoyoyoyo. Mimi nataka walana. Hapo gig. Eh, ni mzuri tu hata yeye mazoea yake kama iko. Eh? Hapo nataka maneno. Ya takere agro rakier, wala hiyo tukawa Nataka ufungie, hakuna mdogo, bebe. Ngoja tu, ngoja, unaona kiasi kuja toa.